Hapa. Sasa mama, unaitwa nani? Adesara wa Malwa. Adesara wa Malwa. Unachora nini? Letters. Unachora peace. Kwa nini umeamua kuchora peace mami? Uko na nani hapa? Uko na nani? Umekuja na nani? Terry. Nani huyo? Terry. Terry yako wapi? Dawish. Hey, sasa Terry. Poa. Mimi naitwa MC Nash natoka Starbase TV na Fresh FM. Unaitwa Terry nani? Terry. Why are you here, Terry, today? Mbona uko hapa leo? We are here to have fun. Mbona mmechoose tu kuchora at your peace and nothing else? No, and modeling also. Madam? Modeling. Oh, you're a model. Alright, so you came at, she's your sister? Yeah. Anafanya kazi fiti. Asante ni sana, eh? Sawa. Asante mami. Asante. Pramweli prenda walikuwa wameshika hivyo creativity. Okay, so why are you here? Why are you here today? Nimekuja event like a ku experience event ya drip and paint. Alafu nimekuja ku support mzee wangu Army. So like una feel like umepata whatever uli expect ama ulikume anticipate hapa hivi leo? Yeah, being a 30th. Mimi na feel event iko sawa vile hivi ndo nilikuwa ni expect. Na umechora kitu mahali, umefanya moja mbili tatu. Msanii bwana, msanii lazima achore. Okay, umechora nini? Nimechora mama fulani alikuwa amebeba mtoto. Ni macha hati yangu narudi kumalizia actually. Alright, inakuwaje watu wangu wa power, inakuwaje kwa mara nyingine tena, karibu Starbase TV, of course, home of celebrity gossip, trending gossips, na kila kitu chenye unahitaji kujua katika ulimwengu wa sanaa. And today being a first edition of Drip and Paint, it may happen to bump into one of the most amazing, a beautiful and curvaceous lady. She's one of our revealers today, Miss Curvy Western, Miss Curvy Kisumu, Miss Curvy Bungoma 2023. Vivian, how are you, bro? Mami, how are you? Yo, how are you? I'm good. How's I'm life? Good. Yeah, nice. Okay, nini mekuleta hapa leo? Nini mekuleta hapa leo? Drip and paint. Anthem, huh? Anthem ni drip and paint. So, mami, let me ask you this question. Umepata exactly what you expected ama kitu uli-anticipate ya sikio leo hapa hivi? Inaona, iko. Yeah. Na umechora ati yako?
Bado lazima nichore. Unafeel utachora art? Uko already na idea kitu unataka kuchora ama bado una? Nitakuja tu. Bado una idea? I thought nitakuja tu. Acha nikwambie unaweza panga unachora hii na pia upate nyingine kali. Sasa okay, si chore, chora picha yangu. Mimi kama naweza kuwa boyfriend wako. Anyway, unafeel next the organizers warekebishe wapi, waongeze nini, watoe nini next event? Kama next event, sioni kitu imeenda mbaya, so I hope kila kitu itakuwa poa, na with that ikienda poa tutajua what to add on it. So if I may ask, what's your role right here? Role yako ni gani aswa leo? You know you are a public figure, you know? Mimi kazi niko hapa hivi, lazima tumekuja hapa hivi ku fresh brand, eh? Yeah, brand. Lazima ikuwe kubwa, si ati ni ndogo, ikuwe kubwa zaidi. So kuna crowns kadhaa zenye mimi nimetaja, zenye maybe kuna zingine zenye sijataja, na labda kuna fan wako hapo nje anataka kujua wewe ni miss nani, nini, wapi, lini, wapi, nini, ulifanya nini, yeah, kindly. Miss Kavi Kisumu 2022, Miss Kavi Bungoma 2023 this year. Miss Otema 2020, Miss Kavi Bikini 2019. Yeah, my first crown 2019. Crowns gap hizo sasa? I have 10 now. 10. 10? Yeah. That's nice. Vivian Manze, thank you for coming through. Tuna appreciate sana. Can I get a hug? Thank you. All right, first edition ya Drip and Paint ina happen on 30th April 2023, na leo Manze nime happen ku vibe na moja kati ya masponsors ama ukipenda partners, wale wase ambao wame make sure siku ya leo imekuwa successful. Drip and Paint imekuwa successful. The Enjoyment Clan ni moja kati ya groups ambazo zinafanya amazing kazi, amazing sana when it comes to entertainment events and anything. Manze, waambie na watashughulikia ishu zako. DJ Kenny Blacks na Larry Msee Manze ni baadhi ya watu ambao wanasimamia The Enjoyment Clan, na nimebahatika kupiga story na Kenny Blacks. Yo bro, niaje bro? Fresh sana kaka. Inakuaje? Kitu uli expect, kitu uli anticipate ina go through ama una feel like things are moving smoothly? Vitu zina move fiti kabisa. Wewe unaweza sema nini kufikia saizi kwa watu wenye bado hawajafika hapa? Kama hujafika bwana, umechelewa bwana. Unachelewa wewe mwenye hujafika wewe. Tukufanyie nini bana? Tufanyie nini? So bro, like una feel like expectations zako zinakuja, ina happen like whatever you expect ina happen? Yeah, na feel hii tao ilikuwa ina need some sort of change na entertainment industry, and I'm lucky or rather glad to be part of that change. Unaona, so una feel like any revolution ambayo Drip and Paint kwa ushirikiano na The Enjoyment Clan ni revolution ambayo mmeanzisha, na ni revolution ambayo itaendelea na itajenga entertainment industry ya Bungoma County? Exactly. Tunataka to at least bring some kind of professionalism. Unaona, tukifanya vitu zetu at least the way we carry ourselves, the way we package ourselves, unaona, inafaa tukuwe na hiyo picture yenye hata msee akikuja kukuona na ni employer anakurespect wewe kama entertainer, unaona. So being edition ya kwanza, what are some of the challenges ambazo mmego through, like zenye zilifanya mkafika mahali mkafeel like what, tunaweza achana na hii story bana? Hey, ilifika pahali bana budget kidogo tukingangana nayo nini nini, but thank God bana tuli come through. Vitu zili work out, sa indo event imejipa. We must give thanks by the way to our fans, watu wamelipia tickets wamekamu. I think you kama Enjoyment Clan, wewe ni nyinyi ni among watu, the right people ambao naweza uliza hii swali. What's your ultimate goal, jinsi ambavyo mmeanzisha hii shughuli? Ultimate goal yenu ni nini aswa? Our ultimate goal, apart from business, it being a business, we also want to create peace and love among the youth and residents of Bungoma. Yeah. Larry Manze, Larry tumekujua kama dancer for a very long time Manze, Larry, CEO Larry. Larry dancer for a very long. Alright, Larry Manze, niambia kuhusu Enjoyment Clan. Ever since you joined Enjoyment Clan, una feel aje kukuwa part of Enjoyment Clan, bro? Yeah, according to me, enjoyment is good. We are enjoying, by the way. We are enjoying. We are doing our things great. Marketing pale, social media everywhere. We are good. So enjoyment, like, yeah. Bro, wewe kama part of the Enjoyment Clan, una feel like whatever wewe as an individual uli expect ama uli anticipate ime come through siku ya leo? The day is good, but hata kwanza asubuhi kulianza kunyesha, tukaona
challenges, weather, we can't tell. But right now it's full. Yeah, we are happy bana. By the enjoyment clan, nataka mniambie siri. Yesterday I think amkwa within town, mlikuwa na event nje ya town. How did it happen? Na mko hapo mlifika hapa hivi time ambayo mnahitajika na mka make sure everything imego venye mli expect manzi. Tuko na strategy and plans. We follow timetable. Tukisema we are yesterday by day we were at Kimilili Mystic. Big up to Kimilili. It was great. We had fun. Here we are, Drip. So hii swali inawaendea nyinyi wote wawili. Enjoyment clan ni nani? Ni akina nani? Na wanataka nini? Na kwa nini wakaanza Enjoyment clan? Who's the right person to answer that question kati yenu wawili? Tutaanza si wote, nitaanza na Kelly Black Song hivi bro. Usiepe hii swali Nikaribie. Like Enjoyment clan ni nani? Na mnataka nini? Enjoyment clan is an entertainment clan. Entertainment company. We deal with event, outdoor event, online marketing, yes, event planning. We create solutions for our clients, you know. Kama unataka kupanga event, come look for us and we'll come up with a strategy for you. We'll make sure your event is successful, just like the Drip and Paint event is. Guys, thank you sana for coming through. Tuna appreciate sana kama Starbase TV, tunasema ni asanteni sana. Alafu by the way, wasome wamenipiga tisho moja hapa hivi amazing. The Enjoyment Clan wamenipiga tisho moja amazing sana manze, courtesy of the Enjoyment Clan. Keep it Starbase TV. I go by the name MC Nash. By the way, merchandise zenyu msakitaka kupata anafanya aje. Merchandise kama hii kofia tuko na moja kama hii. Tuko na follow pale Instagram Enjoyment Clan, our email at Enjoyment Clan, everywhere Enjoyment Clan. Asanteni sana manze. Kenny Blacks, we appreciate manze. La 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 la, we appreciate manze bro. Kenny Blacks, asanteni sana man. So wasa imekuwa ni amazing sana kupiga story na the Enjoyment Clan, baadhi ya watu ambao wameshirikisha kuhakikisha kwamba event ama siku ya leo imekuwa ni siku ambayo ni amazing sana. Naitwa MC Nash. Keep it Starbase. Right, our first edition ya Drip and Paint happening at Azanti Business Center. Like we are Azanti Business Center, watuko like 100 meters from St. Domiano Medical Center on your way to Mumias, Bungoma Mumias Road. And today being 30th April 2023, tuko na Drip and Paint first edition na nimepatika kupiga story na baadhi ya sponsors ama partners, watu ambao wame make sure siku ya leo imekuwa successful. Drip and Paint imekuwa siku ambayo ni successful manze. Drip and Paint imekuwa successful na ni kwa ajili ya Kivuli Resort. Kivuli Resort imeweza kuwakilishwa na baadhi ya wasee. Niko na mandume katikati yangu, wasee wameunga. Inakuaje bro? Iko fiti. Mambo imechemka. It's going down like nobody's business. So bro, wewe nyinyi kama Kivuli Resort, labda tuambie wewe ni nani pale hivyo Kivuli Resort. Labda tu tuambie. Mimi ni Austin Bukosi. Manager Kivuli Resort. And at Kivuli we love art and we support talent. That's why we came together with Army Designs and many other partners to make this day a success. And so far, so good. Okay, na kama Kivuli Resort, do you feel like whatever mlikuwa mmeanticipatia siku ya leo ikiwa ni 30th, siku ambayo tulikuwa tumeingoja sana, Material Day ya Drip and Paint, mna feel like whatever mlikuwa mmeanticipatia ina happen? Beyond our expectations. Really? Chemuka. Eh? Mambo best. Mambo imechemuka. Okay, ni nini aswa inakufanya you feel like whatever mlianticipatia ina happen, bro? As a manager, but naongea pia as a fan and as a fan and so people watu wame turn up, people are having a good time, event iko sawa, kila kitu iko set. Like maybe nikikuuliza tu, mko connected aje na Army Designs wewe kama Kivuli Resort? Oh, so see, we have partnered deco and we do deco, catering. So, naona umetembea na mwenzako hapa bro, unaitwa nani na wewe pale Kivuli wewe ni kuite nani? Alibaba. Pale Kivuli wewe unasimamia nini? Mzito wa marketing. Marketing strategist. Marketing strategist. Ndio maana una ukisikia marketing strategist uko naye hapa hivi kwa hii panel manze, unajua kila kitu kwa fit. And that's why Drip and Paint first edition imekuwa ni kama sijui ni 5th edition manze. And big up, a big shout out to yourself, mtu yeyote mwenye alipost, mtu yeyote mwenye alishare good news kuhusu Drip and Paint. Kaka manze, wewe una feel like wewe as an individual, una feel like whatever you expect ina happen ama ime happen bro? Kuna chimbika. Mimi naona turn up because kuna chimbika. Kuna chimbika. Kitu amazing Bungoma imekam for the first time na ina peak.
Unaweza ambia nini mse mwenye ajame kukuja hapa? Next time itakuwa Kivuli, wa show up. Sivyo? Itakuwa bigi. Kivuli itakuwa, eh? Itakuwa Star TV. Tutakuwa na vitu mingi, tutakuja paka na Chris Darling, yani kitu mingi. Bas, this is just an example of what's gonna happen. Ndiyo mambo inaanza in short. Manze Kivuli Resort, tunaelewa kwamba mmechangia pakubwa sana siku ya leo kukuwa successful. Na kitu ambacho tunaweza sema sisi kama Starbase TV, wewe kukuwa hapa kujenga time yako, Starbase TV na Fresh FM, wewe kukuwa hapa na kujenga time yako na kufeel like, no, wacha nionge na u brother, tuna appreciate sana. Asanteni sana, thank you for your time. Kidogo, labda niongele mambo ya Kivuli. Yes, ongele Kivuli. Location, not what to do. So we are a resort. So we have, we do drinks, we have a bar, we have accommodation, we have conferencing, we have a swimming pool. Yani mambo ni best. Along Kijana wa Mala Road. Nyuma ya stadium tu wapo natupata. Off, off. So guys, Kivuli Resort iko located like on your way to Kibabi University. Makutano along Kijana wa? Along Stadium Road, Kijana wa Malwa Road. On your left, kama unaenda Kibabi, make sure umewatembelea manzi yao. Sio kuna rooms amazing, food yao ni amazing, drinks. Unajua Kivuli Resort is the only place mali una sip gin na ina taste kama Coca-Cola. Na bado ni home of talents manze. Thanks manze for coming, we appreciate. So keep it Starbase TV. Alright, today being a first edition of Drip and Paint 2023, nimebahatika kupiga story na the founder himself, yes. CEO Army Designs. Yo bro, unacheki luku luku, ngoja kuloso la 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 la. Dance kidogo, tupatia kidogo bana, kidogo. So founder Army, yeah, luku ya rumba. Ya rumba. Bro, we kama founder Army Designs, unafeel aje like siku ya leo ikiwa jinsi ambavyo ilivyo? Unafeel like siku ya leo ime happen venye uli anticipate? Actually, it's a good day to me. Nimefurahia sana juu naona my friends wame turn up. A lot of brands wame come in to push the event. Ni kama ni tunashare the same idea about this Drip and Paint. Na actually, na washukuru wote sana nyume kuja. Army Designs will continue hosting this event. Tukutane episode 2. Yeah, Drip and Paint. Yeah. So, and bro, do you think ama do you feel like whatever ulikuwa una feel like unataka kuachieve kwa event, una feel like utaachieve ama umeachieve already? Actually nisha achieve. I feel like nisha achieve a lot. The day was to happen na ime happen. Okay, if I may ask, what was the inspiration behind Drip and Paint? Drip and Paint is all about fashion and art. Kama unavyojua, Army Designs deals with the fashion and art. So that was the inspiration. Tulitaka to bring up an event yenye mtu anza kuja, I enjoy the fashion na bado apate that experience ya kupaint na ku experience the art. Yeah. All right, I think you are among the right people to ask this question. Kama Drip and Paint as a brand, what's your ultimate goal? What do you want to achieve as a brand? Drip and Paint, what do you want to achieve? What's your ultimate goal? My ultimate goal is to unite the art industry, not locally but internationally. Yeah, nataka tulete wasanii wote on board, all the artists, kama kuna skill ya kupaint, kuchora, ku tattoos, anything art, performing, sculptures, everything that's art, tunataka tuwa unite into one house of art. So that at least mtu anaweza kuja hata kama uko mentally derailed or you feel like you are going through something, you can come talk about your experience with someone as you paint, as you experience your you tell your story through art. Yeah. All right, Bungoma County naweza sema ni moja kati ya county ambazo their entertainment industry naweza sema kulingana na mimi na utafiti wangu naweza feel like iko chini kidogo. What are some of the strategies kama Drip and Paint, Army Design, the Enjoyment Clan, Mike Tattoos na kila kwa wase wote wenye incorporate kwa hii shughuli ya leo? What are some of the criteria and strategies mna feel like mnatumia ku revolutionize the industry, the entertainment industry ya Bungoma County? Peace and love. Peace and love, how? Peace and love, how? I say peace and love, actually our theme is peace and love. The reason I call it peace ni juu the art industry, we are a lot of brands. To unite, to unge the same voice, which shall be bigger than those countries that are the Ninga Kona Wasani. Okay, we have all the passion, all the talent. Tell us about Army Designs. What's Army Designs? Ni nani? Anafanya nini? Wapi?
Army Designs is a brand that deals with fashion and art. Army Designs is not a person, but is a brand. Yeah, I may be... Kabla uendele, ni mwona moja kati ya kazi zako. Kuja mami, kuja, kuja. Just come, eh? So, this is one of the works. This is my model. Yeah. Hey, what's your name, mami? Joy. You're one of his models, huh? Yeah, she's my model. Yeah. And as you can see, Dr. Mechora Leo. Adi imenishangaza sana. She's so talented. She's a model. She's an artist. So, nikiona mtoto kama huyu anafanya kitu kama hii, I feel like nime explore ile talent yake. She's a fashionista and she's both an artist. So yeah. Size unaweza feel like at least umeachieve kama ni 30%, 20% or whatever una feel like unataka kuachieve kwa industry ya art. Actually, sija achieve the ultimate goal, but I'm heading there. You're heading there. Very soon. And yeah. Mami, Joy, for how long have you been doing this? Umechora, umekuwa unachora kwa muda gani? It's just today. Today, this is the first time umejaribu kufanya art. The first time and this one. So like drip and paint itakuwa memory kwa maisha yako. Yes. Una feel like whatever ulikuwa unatamani ku have after drip and paint utakume have. Yes. So he art. Nini ili inspire he art? The inspiration behind this art. It was a tree. A tree, that's nature. The nature of life. Yeah. We appreciate that, Joy. Asante sana, you're gonna be a great artist. Trust me on this one. So, Army Design, and what's your ultimate goal? Kama Army Designs, Drip and Paint, ultimate goal. Okay, tuachane na Army Designs, that's a brand, ki different. Drip and Paint, ni brand tofauti. Brand, ultimate goal ya Drip and Paint, aswa, ni nini aswa? Ultimate goal ya Drip and Paint ni kuleta kupeana platform, first of all, to our upcoming artists, our talented artists, actually the whole art industry. Tunataka tuwa bring na tuwa pati platform in a way that mtu atakuwa na feel like I have to pay someone to perform or I have to pay an industry ndo ni promote their brand. Hapa tunataka tufanye vitu openly, like kuja tukupatia platform, show the world what you got. Alright, in short, CEO Army Designs anatuambia kwamba ultimate goal yake kama Drip and Paint ni kuhakikisha kwamba amecommercialize kila aina ya art, unapata something out of your art. Bro, asante sana. Thank you so much for coming through. We appreciate. By the way, big up some of the brands zenye zime come through. Amanda Card, sir. Of course. Yeah, amazing sana. Asanteni sana for keeping it Stablest TV. Alright, first edition ya Drip and Paint happening at Azanti Business Center. In case you're asking yourself, where is this Azanti Business Center? We are located along Bungoma Mumias Road, on your, like 100 meters from St. Domiano Medical Center, opposite Mississippi Plaza. Na ikiwa ni edition ya kwanza ya Drip and Paint, nimebahatika kupiga story na moja kati ya wasani amazing sana, wasani wakubwa kutoka mkoa mzima wa Magharibi. Gari ya abiria matatu. Unajua hiyo ngoma uliibiwa, bro? Na ujai ambia mtu story kuhusu hiyo ngoma. Tell us about that kabla tuendelee. Unajua umesema. Hii ndio siku ya kwanza sasa bala. Ujai ambia mtu hiyo story. Ndio umesema hivyo hivyo usijai ambia mtu, si ndio? Na tunajua. Sasa naona bado inabaki tusiambie mtu. Ameruka hiyo. Ah, tuambie, tell us about gari ya abiria. Ili happen aje bro manze bana. Iliibiwa. Ngoma iliibiwa. Tukafuatilia kesi kidogo. Lakini mambo yakatulia. Okay bro, nimekuona kwa events nyingi kubwa manze, nimekuona kwa platforms nyingi. Like wewe ni moja kati ya wasanii ambao naweza sema walitufungulia sisi njia kama wasanii wa Bungoma County kuonekana pale juu. Bro, experience imekuwaje huo muda wote wewe umekuwa hapo juu? Like una feel like ukitaka kuna time una feel like kuna mse chini. Of course wewe una feel like bado sijafika mali nataka. Yeah. But kuna mtu mali ana feel like nataka kufika mali basi lako. Yeah. Wewe ufeel aje wakati msana kutext na kumwambia bro natamani sana kuwa kama wewe mzee? Mzee, yeah, it feels amazing sana. Alafu unanipa nguvu zaidi pia kusonga. Vile tu umesema bado mimi mwenyewe nataka kusonga zaidi hapa. So inanipa nguvu juu kama ninafika hapa na kuna mtu ananiona kama mentor. Nashukuru sana juu na muinspire na unajua hivyo ndio vyema hasa kukuza vipaji.
So na feel so nashukuru ya nashukuru sana mtu aki appreciate kazi yangu na penye nimefika. So Basil, nataka sana ku encourage pia na kulea vipaji. Basil Vishindo akiwa mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa kutoka Bungoma Western, actually ni Western region. Mimi ni swali, kuna swali ambalo nimekuwa nikijiuliza huu muda wote. Basil Vishindo, hizi miaka zote sijawahi sikia EP ama hata album. Why? Kwa nini? Yeah, yeah, yeah. Hadi mafans huwa yeah, wananiuliza. Okay. Yeah. Actually vile umesema hiyo kitu na ishughulikia sahi. It's coming again. So what's our expect album? Actually na waki album, lakini nadhani nitaachia EP kwanza. Nitaanza na EP alafu album itakuja baadaye. So nashirikisha watu na kumake sure kazi zimesimama vizuri. Basil Vishindo, of late umeonekana ukiwa close sana na CF. Is it right tukisema kwamba umesainiwa CF? Yeah, there's a way tuko tunawak naye. Unajua tuko tunawak naye pamoja CF amenisign. Kuna job tunafanya naye na zingine bado nafanya kando, lakini pia nina mkataba na yeye. Basil, unajua ni kitu tricky sana, ni jambo tricky sana bro. Hizi miaka zote zenye umekuwa kwa limelight bro, sijai bahatika kuona, you know what I mean, kuona mama. Hatujai bahatika kuona mimi personally, yeah, yeah, na pia mafans pale nje. Of course kuna mtu mahali. Okay. Okay. Event okay. Kama hii inafaa nikuje carpet hapa hivi. Umepiga red na mama picha bana. Yeah, oh, okay, mambo yangu kidogo low profile. I'm a father actually of two. Lakini na huwa nataka nicheze hivyo. Ndio kusiwe na mambo mengi. Unajua industry ina mambo sana. Kina dada wapo tunawapenda, lakini sasa unaweza ukaleta familia ndani kidogo mambo mengine akaanza kukuletea tafash. Okay, okay. Basil Vishindo, with the time mtamleta atajulikana. Sitamficha siku zote. Okay Basil, turudi sasa kwa siku ya leo, event ya siku ya leo. Mbona uko hapa siku ya leo? Niko hapa kwa sababu nimealikwa na nimekuja kurepresent pia Bungoma na vijana wangu, unaona? Tumetoka mbali na siwezi kuwa hapa hivi alafu mabozi wangu wananialika ama wanafanya kitu ambayo unaona inatukuza nikose kuja kusupport. That's why I'm here fully. Of course nimepatana na ma celebrities wengi sana kutoka Bungoma County Western Region. Nimepata nafasi ya kupiga story na Koja Local. Nimepiga story na Miss Kavi Western na nimepiga story na Amanda Cut CEO Amanda Cut Mr. Gary himself. Yes. Tumepiga story na ma celebrities wengi sana. Yes. Na wametuambia kwamba wamechora art zao. Bro, ushachora art yako bro? Bado sijachora mwanangu, kidogo sijui nichore nini hapo. Bado nafaa uchore. Sijui nikuchore. Chora picha ya mama. Ya mama. Ndio mnataka vita. Mara kuchora katuni bure. Alright, Basil Vishindo ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya kazi amazing sana kutoka mkoa mzima wa Magharibi, aso sana Bungoma County. Na Basil Vishindo of late tumemwona sana akiwa karibu na CF Music. Na ametuambia wazi kwamba kuna baadhi ya projects ambazo wanafanya pamoja as a team kama bros, na amesema kwamba reason ambayo imefanya kuwa hapa ni kusupport my brother. Bro, yeah. Na una feel like whatever ulikuwa anticipate ya happen hapa siku leo ime happen? Actually nimepata more surprise. Yeah, siku expect you hivi, now it's more amazing than vile nilikuwa naona mimi mwenyewe. Ni kwa matarajio yangu yani imeniamaze sana, imekuwa better zaidi yani. Nashukuru na nafurahi juu ya hilo. Nimekuona na mse hapa, sijui ni manager ama ni security. Ameenda wapi bana? Karibu ndugu yangu, kuja kwenye set bro. Kuja. Basil Vishindo, yeah, labda tuambie huyu ni nani? Yeah. Si umetembea na yeye lazima tu. Yeah. Yeah. This is my big brother. Sijali na mwili. Yeah. Ile nimemwona nikakwa hata uliona nikikuwa approach nikakwa like. Kidogo yeah, tu yeye. Yeah. Ananipeleka gambia upande wa makuli hivi. makula hivi. Yeah. Si mambonga petetegi kwa juu. Alafu bado ni anakata kama security wangu personal. He's a brother, tumetoka mbali na yeye. Kwa Mombasa tuko naye tukizunguka, tunazunguka naye Uganda hivyo TZ. So bro, wewe naweza nikakuuliza hii swali. Jani ya Basil kuanzia akianza music industry, akianza everything, unaweza sema nini kuhusu Basil huo muda wote wenye mmegrow na yeye? Jini kwa show ni moja kati ya watu ambao mmegrow na Basil Vishindo. Unaweza sema nini kuhusu Basil Vishindo? Yeah, mimi nitasema kimziki kweli uko sawa, au sio? Japokuwa labda Kenya kuna mambo mengi, lakini kimziki uko sawa, hata mziki wako umekubalika kila mahali anakoenda.
ndio maana show nyingi kama vile jana alihusishwa akakaribishwa kama mgeni ambaye atamkaribisha KRG The Don. Yeah, yani mziki wake umekubalika kila mahali. Oh, ulikuwa moja kati ya watu ambao waliperform kwa show ya KRG The Don. Yeah. Tuna appreciate sana manze bro. Yeah. Nasema asanteni sana kwa kukuja siku ya leo. Tuna appreciate sana. Hatuchukulii for granted manze. It's a big thing yenye labda hatuwezi lenga bro. Asanteni sana. Tuko pamoja bro. Thanks for your time. Asanteni sana. Sa amekuwa ni Basil Vishindo. Basil Vishindo ni moja kati right now, first edition ya Drip and Paint happening at Azanti Business Center. Azanti Business Center, in case you asking yourself where is this Azanti Business Center, we are located along Bungoma Mumias Road, like 100 meters away from the center, Domiano Medical Center, opposite Mississippi Plaza. And being the first edition of Drip and Paint, nimebahatika kupiga story na moja kati ya fashionista stylist mse. Cheki luku bana, mamako wapi bana? Mamako wapi? Haujaoa ama yuko? Ah, nimeshaoa. Msafi Fashions. Msafi Fashions ni moja kati ya models wakubwa sana, Mr. Valentine's Western 2018-19-20 I think. Atatuambia mwenyewe, siko na uhakika kuhusu hilo. Msafi banzi. Bro, unafeel aje kuwa hapa leo? Nimefurahi bana. Being a first edition ya Drip and Paint, unafeel aje? Whatever we expect, unafeel like ina happen? Na feel vibe iko juu, hata benye tuli expect iko juu sana. And I'm so happy, mi upenda event ukikadiria ifike place fali na ipite hapo. Tuna feel poa sana. So najua if a edition ndo tumefika midway na iko moto hivi, so na expect itakuwa more fire na tutajibamba fiti. Msafi Fashions. Yeah. Ushachora art yako? Bado sijachora. Kwa nini bana? Unaongoza nini kuchora art msee? Nataka kuchora, nataka nikuwa mwisho. Okay, unataka kuchora nini? Mimi. Yeah. Nataka kuchora maua, tunataka kuchora flower. The inspiration behind your art, behind my art. Since ni almost birthday yangu, ni month inakuja, so lazima kuna mtu nda proposia, so ndaka nianze na art kwanza. Starbase TV, Fresh FM, tutakuwa hapo hivyo kuhakikisha kwamba tunapatia hiyo fun na exclusive ambazo zitakuwa zina happen kwa life yako. Msafi, you know what it is. And Msafi, labda nikuulize, wewe una feel hii ikiwa ni edition ya kwanza, una feel the organizers, when one of the sponsors, una feel the organizers warekebisha wapi, waongeze nini, watoe nini? Mimi I think event iko sawa, organizers wamejipanga poa, everyone ame play part yake vizuri. Ni weather tu ilitusumbua kidogo, ndio maana turnout imekuwa chini, but we thank God, najua watu wako wana come bado na itakuwa moto. Then nimesema like everything iko in place, kila kitu iko sawa. Na mbona huko hapa? Mbona why are you here? Na wewe sio mtu wa kuchora. Me I'm here juu ami tunafanya naye kazi, being the host of the event. So lazima tu ningekuwa hapa kumpiga support. Yeah, si unajua art na fashion ni kitu iko, sisi watu wa fashion pia lazima tu include art, ndio vitu yetu ikuwe poa. So that's why I'm here. Thank you so much Msafi for your time manze. We appreciate bro. Asante sana. Ambia mama akipita, hata akipita hapa anisalimie tu, a wave tu. All right. Asante sana bro. Asante sana. We appreciate bro. Sawa. Amekuwa ni alright, first edition ya Drip and Paint ikiwa ina happen hapa hivi Azanti Business Center. In case unajiuliza Azanti Business Center iko wapi, we are located along Bungoma Mumias Road, like 100 meters from St. Domiano Medical Center, opposite Mississippi Plaza. And being the first edition of Drip and Paint, nimebahatika kupatana na CEO mwana dada ambaye ana make sure kwamba kama uko na mtoto hapo hivyo nyumbani unatamani ajue modeling, ajue mambo na acrobat, unatamani ajue anything to do with art, unaweza mpigia simu, unaweza mtext na make sure umeenroll mtoto wako. Bungoma Kids, CEO Bungoma Kids, Madam Irene. Hey, good evening mama. Evening to you. How are you? I'm fine. Long time, how have you been? Poa, nikupambana na shughuli hapa na pale ku make sure Bungoma inaonekana somewhere kwa top. How's Bungoma Kids? Wow, we are really growing. Hata juzi tumetoka Little Miss Universe na tuka scoop like titles nne zote. Okay, tell me about Miss Universe. Tell us about that. Kuna watu hapo nje wanataka kujua Bungoma Kids ni nani, what they do na the Miss Universe, what is it?
Bungoma Kids is basically a kids talent academy where we meet during the school holidays. So far, tumeenda juzi Little Miss Universe, and we always believe in beauty with brains. So after Little Miss Universe, unaweza pata watoto wetu kaa, kuna wengine wamepaint huko ndani, tuko na environmentalist, tumeenda kupanda miti na bado tunaendelea kupanda miti to hit your 15 billion ka Bungoma, tuwape billions ka tano hivi. As in, sisi ndo tunataka ku lead. We are always leading na hapo tundo penye anafaa tuweke. Miss Irene, CEO Bungoma Kids and mwanzilishi aswa wa Bungoma Kids. In case you asking yourself, Bungoma Kids ni akina nani? Bungoma Kids ni agency ambayo ina make sure ina raise mtoto wako kwa hali ambayo inahitajika. Huenda ikawa mtoto wako kwa na talent ya kuimba, ana talent ya usanii, modeling and kila kitu, unaweza muenroll pale hivyo Bungoma Kids. Irene, una feel like whatever ulikuwa anticipate ihappen siku ya leo ina happen sasa hivi? Kabisa, being the first edition, actually siku expect crowd venye imekuja na tuna expect zikuwe mob. At least watu Bungoma wajue kuna kitu Bungoma wa vijana wa Bungoma wanaweza fanya, na wase huko nje tusisahau tunakuja hizi event. Hatukuji sababu tunataka, at least vijana kwa tukiwapata wako na event kama hizi tunawa support. Hiyo pesa yako kidogo tu ina support wa vijana na wa keep off vitu mingi sana. Na doing that pia naomba county saidia vijana bwana. Nafa pia wanaonekana kwa kitu ka hiyo logo, wanatolea kitu kiasi, ipush vijana wetu. Alright, county government, county governments, manze mmesikia kupata kutoka kwa mmepata kusikia kutoka kwa Irene. Amesema kwamba ukipata kuna kijana ambaye anajaribu kufanya kitu ambacho kinamjenga, tafadhali msupport, alafu itakuwa ni amazing sana. Viki acha msupport na itakuwa ni amazing sana. Msupport alafu itakuwa ni amazing sana. Irene, una feel like whatever ulikuwa feel like unataka kuachieve siku ya leo ama whatever ulikuwa umeanticipate it happen leo ina happen? Actually may happen. Ni ile tu unajua sasa hivi vitu mingi tuko na mambo na climate change. So anyway, and squeeze nataka kwenda, nataka tukue na hiyo impact pia kupanda mti. So edition 2 tunaanza na tree planting. KFS, Kenya Forestry, NEMA, next edition 2 tunaexpect mkwe hapa. Tupande miti na vijana, ndo tuinge event amaje. Umesikia, they are championing for the environment. Environment, tukiongelea environment, tumuona mvua imetusumbua sana kwa siku ya leo kwa ajili ya event. Na hiyo ndo mambo tunaongelea, environment, wana championia environment. Hiyo ni amazing sana. Irene, unaweza ambia nini mzazi ambaye ako na mtoto pale nje, mtoto anatamani kufanya kitu fulani but huyu mzazi anamkazia kwa ajili maybe and I feel like this is not the right thing mtoto anaweza fanya? First ni squeeze talent ndo inalipa. Hata mimi na masomo yangu sasa hii, okay, masomo lazima tu pia wasome, but acha tukuze talent yao kwanza, then iambatane na masomo. Usikazie mtoi. Hata kama ni do, maybe unaona fiko juu, unaweza kuja. Hao ni mabig bro, hezi acha mtoi ende hivyo, unaweza akakupea ka discount pia. Alright, asanteni sana mepata. Irene, asante sana. Thank you for coming through. Hawezi nigotea kama brother. Asante sana for coming through. Umepata kusikia kutoka kwa Irene, CEO Bungoma Kids. Alright, first edition ya Drip and Painter ikiwa ina happen hapa hivi Azanti Business Center. Nimebahatika kupiga story na moja kati ya niwaite partners ama sponsors, CEO Charity Models Club. Ni agency ambayo imekuwa inasumbua sana, agency ambayo inasumbua sana mkoa mzima wa Magharibi, Charity Models Club. Na nimebahatika kupiga story na moja kati ama ukipenda CEO Charity Models Club. Sasa mami, niko poa. Wewe ukiwa kama moja kati ya sponsors ambao wame make sure siku ya leo inakuwa successful venye iko, unafeel aje kuwa hapa saizi? Na feel poa for the first in Bungoma. Hii ni vitu za majuu by the way, na nafurahia sana kitu kama hii inakuja hapa Bungoma, especially this western, nani ni kitu noma sana. Yes, and do you think maybe whatever you anticipated for ama whatever ulikuwa una feel like unatamani happen ina happen saizi? Yeah, I'm so surprised. I didn't know it will be like this, but yeah, whatever it's going on, it's what I expected actually. Yes, it's so and unajua leo nimebahatika kupiga story na celebrities wengi sana kutoka Western region ambao wamekuwa hapa hivi, na tumeona division, kumekuwa na division sana especially celebrities wa Bungoma. Kumekuwa na ile mgawanyiko, huyu anajiona kwa hivi. And do you think after this kuna something big ambayo ita come out of this?
Yeah, I think it will because kwa hii event mna celebrities wengi wameletwa hapa. Like we have many agencies, we have many companies wamekuja hapa pamoja. I think ni kama tu come together. We leave hiyo mambo na nini, mambo na grudges iko mbali na ile mambo na maybe wivu ziishe. Najua watu wa sijui niseme tu Western ama niseme wa Waluya. Yaani hawataki mtu aendelee. Like wakiona tu uko mbali wanataka kuharibia kitu. But for me today I think I'm here because mimi napenda kila mse. Yeah, and I love all of us to tuwe tu tunapendana. Yeah, una support mtu kitu anataka. All right, wewe kama founder ama CEO Charity Models Club. What's your ultimate goal after this event? Una feel ni nini aso ungetaka sana, ungetamani sana ku achieve after this event? Me what I want to achieve is to like after hii tukifanya hiyo survey tuone what was good, what was a challenge ilikuwa gani. But for me vile naona hata kitambo paki nishaja, like it's lively. So mimi naona tu maybe after event kisha kabisa pale nitajua what we should change. But for now I think God is there na naona kila kitu inaenda vile tulitaka. You being one of the partners, should we expect more and more of this? Ama hii ndio ya mkwanza na ndio ya mwisho? No, I think nimekuambia kwanza juu ni kitu unique kabisa ijai happen. Even in Kenya sijaisikia sana. It's out of the country by the way. So, what I will say, hii kitu ni poa sana na watu wakuje mara ya kwanza kwa sasa muangalie so that next time mnakuja na nguvu zote. Like, it's a big thing. It's a unique thing, yeah. So, I think we won't stop from here. Tutafanya every time. Yes. Na ushachora ati yako ndio umefika size? Yes. Una feel unaweza taka kuchora nini? Me what I want to draw, you know, this is my only love. Eh? His name is JB. I want just JB, to draw JB, Juan, Juan Bruno. Yes. So you wanna draw his sura? Yes, sura. The inspiration, manze, inspiration ya kuchora sura ya mtoto wako ilitoka wapi? Actually, I've been longing for this kid for long and God gave me this. He's a gift to me. That's why I want to draw him. Yes. Appreciate that. Yeah, thank you. Asante sana. Thank you for coming through, mami. Thank you. Tuna look forward kukuona tena na tena. Asante. Karibu sana. Thank you. Asante. We'll see you. Alright, ikiwa ni edition ya kwanza ya Drip and Paint ndani ya ABC ama ukipenda Azanti Business Center. Griffnet Entertainment, Griffnet mazeni mse ambaye ame make sure graphics zote za hii event kuanzia day one. Amekuwa hapo tangia tukianza mpaka sasa hivi siku ya event. The material day, Griffnet manze bro ni aje. First of all, I appreciate. Thanks manze for supporting us big time. Yeah. So bro, una feel aje kuwa hapa siku ya leo manze? Mi na feel poa sana because one of the sponsors. Na feel poa sana because the first time nilitamani take part in everything because all the videos then zikuwa za adverts zote ni mimi ndio nimeunda. Yeah, I'm the CEO of Griffnet Studios. Studio ni yangu, graphics designer and VFX artist. And kitu napenda kufanya, that's why umeona every day I've been here conducting everything nini na Alan hata mwenye Alan the founder. Yeah, tulikuwa na yetu kipanga. So mimi na feel poa sana kuwa hapa. And do you think whatever ulikometamani uachieve ama whatever ulikome anticipate happen hapa hivi ina happen saizi? Ina happen cause hata interview vile na record interview hivi na feel poa sana. Kuona logo yangu hapa like this it's one humbling. Ya kuona logo ya Griffnet hapa na feel poa sana. Pia wameni advert wamefanya nikakuwa adverted to some people and outside ya na feel poa sana. Kama Griffnet event in conjunction with the Army Designs. Yeah. Una feel like ni nini aso chenye mkiachieve leo? Mtasimama na mseme yenyewe whatever tumefanya imekuwa ni amazing. Utarudia swali ndugu. Okay, wewe kama Griffnet event size siku ya leo yeah. Ni siku ya event ambayo ni first edition. Yeah. Ni nini yenye mkishapata after event yeah. Uta feel like ah yenyewe chenye tulitaka tumepata. Miki tunataka ku feel tumepata. Nataka nikitoka hapa nikienda home nikiedit photo ni nini videos. After the video kishatoka nione mtu ananiita anasema uliedit video fulani. Nataka pia uko kwa event yangu. Mtu fulani Ami, nataka pia uko kwa event yangu. Yaani tujulikane kwa pia we can do anything. Yeah. And alafu kitu kingine kama peace because hii nini ina create peace. So ni kitu tumetaka tukitoka hapa tuna create peace for the youths. Na ni nini aswa ilifanya uka feel like acha ni support hii event? Kitu ilifanya nikaamua ku support the event. Ami tulijuania tu hapa. Alafu nikaona ni event about art. Na graphics designs bado ni art, umeona.
video bado ni art, cause graphics huwa naangalia naichora, but I do computer graphics. Hiyo pia ni art, that's why ilifanya niingilia hapa, na ni kitu tena inafanya we are making peace. Yeah. Amekuwa ni Griffin kutoka Griffnet Studios, mwanzilishi ama ukipenda CEO Griffnet Studios. Asante sana bro kwa kusupport event na kupiga story na Starbase TV na Fresh FM. Asante bro. Yeah, so we appreciate. Guys, this video naomba, we are creating the video, tutaunda CD, tutaweka YouTube, so guys like subscribe, I don't know. Yeah. Do your thing. Yeah, just do your thing. Ukipata hii video usipite. Just do your thing. MC Nash, Starbase TV. Mekuwa ni amazing sana kuvibe na nyinyi. Hi guys, welcome to the first edition of Drip and Paint. So leo tumebahatika kupatana na CEO Starbase TV, MC Nash. MC Nash, vipi? Niko fiti sana, inakuaje mama? Manze, naona unakaa fiti ni aje? Na appreciate, ni God. Ni God, eh? Kinafaa sasa zingine hata mnatuambia si ati ni God kila time. Sio wizi, sio fraud, sio nini, ni God. So MC Nash, welcome to the first edition of Drip and Paint. Wewe kama CEO Starbase TV, umekuja hapa kufanya nini ama outcome yako hapa ni gani? Okay, one thing I understand, mimi na understand kwamba I was born for media, I was born for art. Like mimi nilizaliwa kufanya art. Uh-huh. Na art imekuwa part of me, performing art is always kila art yote imekuwa part of me, na art ndio imenieka mali niko saizi. And art ndio imefanya niko hapa hivi, na pia reason imefanya niko hapa ni ku support a brother Ami Designs, ni one of the wasanii nimepatana nao for some time. Na lazima nige come through. Yeah. Okay, so this is the first edition of Drip and Paint. And so far, how is the, unaona event ikoje? Watu wame show up? How is the event going? Wewe kama Starbase TV, unaonaje outcome ya event? Miki tunaweza sema this beyond my expectations. In beyond my expectations. I didn't expect mambo iko hivi. Wasa wame come through, wasa wame show love, wasa wame support. Imekuwa ni amazing sana. I love imekuwa massive. And imekuwa tu ni amazing. Yep. So, wewe ni CEO Starbase TV. Ume contribute nini kwa hii event? Ama umeonyesha nini kuonyesha? Nyewe, mimi kama Starbase TV, CEO, manager mwenyewe, nimefanya hivi na hivi kusupport Ami Designs. Naweza sema, mimi kukuwa hapa one, already ni one of the supports. Wewe kukuwa hapa ni one of the supports because wewe ni one of watu wa Starbase TV, watu ambao wametokea Starbase TV, and I appreciate that. Thanks for coming, Val. I appreciate that. Naweza sema support yangu kwa event siwezi disclose, but mimi kwa hati yangu, hati ya Ami anajua whatever role nimeplay kwa event, yeye mwenyewe anajua. Okay, so umekuja event ya Drip and Paint. Umesema Drip and Paint. Mimi nilikuwa ni expect ni kupate na umevaa Starbase, kofia Starbase. Lakini naona umevaa kofia ya ukimwi. T-shirt imeandikwa nini ingine, brand ingine. Okay, unajua mimi I'm one guy. Kwanza tuanze na t-shirt. The Enjoyment Clan ni moja kati ya sponsors kwa event. Na unajua vizuri mimi ni MC kwa event. So, kama kukusell brand ya Enjoyment Clan, nile feel like itakuwa right, ni vae tisho ya Enjoyment Clan, ni KMC event ya Ami Designs, hiyo ni njia moja ya kusupport bado. Yeah. He, na kofia ya ukimwi. Kofia ni ya ukimwi by the way wase, soko sio safi, ni kwa hapa kutangaza taarifa. The other day, nilipatana na organization fulani kaniletea condoms pale hivyo kwa shop yetu Amanda Cuts, na waliniletea merchandise za ku preach hii good news ya wase kujiprotect. Manze, life ni mbaya, soko iko open but soko ni chafu. Make sure una take good care of yourself. Make sure una take good care of your partner, manze. Make sure uko safe wherever you are. Mesikia,
So, MC Nash, wewe kama CEO Starbase TV, tunataka kushukuru the entire Starbase Nation, the entire Starbase TV for showing up, including me. Tunataka kushukuru. All right, first edition, yeah, Drip and Paint happening right here at Asante Business Center. In case you're asking yourself, where is this Asante Business Center? We are located along Bungoma Mumias Road, like 100 meters like from St. Domiano Medical Center, opposite Mississippi Plaza. And today, being the first edition ya Drip and Paint, nimebahatika kupiga story na moja kati ya sponsors, niwaita sponsors ama niwaita kina nani? Yeah. Tatu mics, yo bro, niaje bro? Fresh sana bro. Unajua umenichora tatu mingi sana. Bana, yeah. Na leo inafaa unichore tatu bure, ya bure. Inafaa, yeah. Inafaa unichore leo tatu ya free. Ya free. Bro, unafeel aje kuhusu? Kuwa, but tutuongea. Unafeel aje kuhusu siku ya leo, bro? I'm so happy, bana. Niko grateful na God. Tuna appreciate ime happen. Tuna give thanks kwa anyone wa metana. God bless, bana. Tuna shukuru. Wee yeah. Kama Mike Tattoos, unafeel kitu ulikume anticipatia siku ya leo ina happen saizi? Ina happen, bana. At least imeleta peace, imeleta love. At least ime create connection na imi ndio imekuwa dream yetu. At least we reason ki art and we at least tuna create that bond. Yeah, because art no life. Art is life. Okay, yeah. What's your connection kati yako na Ami Design, the organizer ama CEO Ami Designs? Yeah. Ili happen aje ndio mkajuana, mka feel like tunaweza jenga something yenye na unite my youth, na ifanya my youth wa Bungoma County ama Western Region wa stand out, wa ionekane kwamba there's something my youth wanaweza fanya kando na crime and other stuff. Yo, so Ami Designs ni my friend, pia ni client wangu, ni mtoto tatu kadhaa. But tumejuana for a while, but the only kitu imetulink sana ni art. Art ndio imefanya tume move pamoja, tume move obstacles kadhaa. Art ndio imetuunganisha. Yeah, na mimi na appreciate you this long. Ami tumesimama na yeye na ma partners wengine, at least this thing ina happen. Yeah, we are so happy. And saizi venye tuko hapa hivi, una feel like whatever ulikuwa expect. Okay. What's your ultimate goal yako siku ya leo ilikuwa gani aswa? Ultimate goal yangu ilikuwa kuona at least people wana appreciate art. At least watu wanakuja wana do art. At least because these places, the Africa, tukikuja Kenya, tukikuja Bungoma, hizi ni vitu most people wanna take for granted. The parents wanna take for granted, wanakataza watoto wao kufanya art. Yani this art nakanikani crime, unaona? Sisi art tunafanya hapa hivi, mtu anaona ni kama it's a joke. Maybe it is not a career, but at least these people can appreciate these things. Ndio watu watapata saiki ya kufanya these things, na watu wataenda great, watu watakufanya vitu great. Kutatoka innovators hapa hivi, because art, in art ndo everything inatokea. Kama ni wasanii, waimbaji, kama ni designers wa nguo, kama ni watu wa kuchora manyumba, all those lazima kuna artistic mind. So sisi tunataka ku embrace these people, watu wafanye art, kama ni photographers, let them be creative. Let's not tusijilimit akili yetu. Let's do something to make sure tumetumia this gift ya God vizuri. Yeah. And as an artist, Mike Tattoos, tatu nyingi umenichora sana. Yeah, yeah. Nyingi sana, tatu yeah. Nyingi sana ni Mike amenichora. Yeah. Bro, una feel like art imekufanya, what's this one thing chenye art imekufanyia, yeah. Chenye kinafanya useme, mimi hata nini happen, siwezi wacha art. Mimi usema art saved me once and told me no round two, kwa sababu hii art ndio imeniokolea mpaka penye nimefika. My emotional, mi fight demons zangu through art. Hii art ndio inafanya mpaka maybe hata siwezi kuona stress ama maybe nakuwa na hope na maisha, unaona, nakuwa na hope at least na believe that kesho something is good, unaona. So this art mimi naona ni kama imekuwa salvation kwangu, at least na every day inanipatia psyche ya kuendelea na maisha, who inspire other people, because the intention iko good. The more una share na the other people, no, the more this thing ina grow ndani yako na kwa world. Yeah. So like bro, unaweza sema art ili kulibarate, yeah, imekutoa makwami, imenipea freedom, imenionyesha venye naweza handle my problems, venye problem inakuja naweza i handle aje as a man, because saizi we are handling things like grown ups, we don't have people to rely on like parents or anyone, you are just on your own. So the women tuna fight so many battles zenye ziko so hidden, watu wanasumbukana na mental things, people are angry because the life wenyewe ni life ni hard, no. But at least tukikai art mbele, at least tuna
everything is like it easier. Bro, wewe like okay nikuulize wewe kama as an artist, yeah. as an artist wewe ni kitu gani art imekufanyia kubwa yenye una feel like wow. Yeah. Kama sio art mimi singekuwa yeah. hapa. Ni nini so, art? Mimi art the main kitu ya maana art imenifikisha. Art imefanya nikajiona na people. These people tattoos inafanya nimepata time ya ku communicate na these people kujua what they are thinking, kujiona na different types of people. Because as long as someone mnafikiria something yenye ni moja, that bond inakatika, unaona? Yani hiyo division. So at least mnakuwa ni kama you are one because mna share something. So mi art nimefanya nikajiona na so many people, ninafanya kazi zangu Nairobi, Nakuru, everywhere at least. Everyone nikienda pahali na feel niko I have a belonging. Nikienda anywhere hata kama sijui mtu yoyote na feel I belong somewhere. Nikiona this person ana love art, siwezi ogopa kwenda kumface, unaona? Naweza enda anywhere penye mtu anafanya art na tutakuwa na story. Yeah, tutakuwa na story ya ku with something to share, yeah. At least tutakuwa na something to share. So art imefanya nimejiona na so many great people. Lakini bado watu hizi sema tumefika. Najua the journey is so long. The journey ni infinite. Art haishangi. So what ile yenye tutaweza tutafanya. Wenye tutaacha nyuma pia let them do their best. As long as tume empower these people, tume embrace this thing. Watch everything happen. Let's support these people. Mtu yote anaimba usimdharau. Mtu yote anafanya. Yeah. Okay, mimi na appreciate, nimeka give thanks. Mimi I love art. Alright, umepata kusikia kutoka kwa Mike the Twist. Yeah. Bro, thanks for coming through. Tuna appreciate sana. Yeah. Umepata kusikia kwa Alright, first edition ya Drip and Paint ikihappen hapa hivi ndani ya ABC Plaza Asante Business Center. In case you asking yourself, where is this Asante Business Center? We are located along Bungoma Mumias Road, opposite Mississippi Plaza, like 100 meters from St. Domiano Medical Center. And today, nimebahatika kupiga story na moja kati ya sponsors ama marketers wa event ya Drip and Paint. Sean Simba the Lion himself na pia tuko na Blinky. Bro, Sean, inakuwaje bro? Niko poa sana. Wewe kama marketer, official marketer, whatever uli market, una feel like umedeliver? Yeah, mimi na feel nimedeliver cause mimi naonga mse legit. Unazoe kitu ya kumarket pay kuongea wase wengi. Na kama pia umejitolea, lazima upige shughuli safi. Yeah. So mimi shughuli zangu za wanga safi sana legit. Na kama niko market, nimefanya kitu ya maana sana cause naona tena hapo iko fiti. Ground iko sawa. Imagine kama sasa bado haijafika saa moja na watu wameza hivi. Mimi kuna moto kama hapa. Yeah. Okay, well, like whatever una feel like wewe kama Sean Simba. Mm-hmm. Himself, yeah. Una feel like whatever ulikuwa anticipatea in may come to happen leo. Venye ulinge uli feel like whatever ulikuwa anticipatea ina happen saizi. So Drip and Paint tunajoin first edition. So like expectations ilikuwa mingi pia na pia tuwezi expect like kila kitu but ni Mungu tu like siko najua swala za hivi leo cause it was all about marketing unaona wasome post pale status au kwa shaka watakuza hii ni Kenya pia but unaona wamekam so it's just a privilege mse nimeshukuru sana vile wasome kam tuko na Blinky hapa hivi pia ni moja kati ya marketers wa hii event ya Drip and Paint. Blinky, una feel whatever ulikuwa anticipatea ina happen saizi ama una feel like there's something inafaa tufanye kama organizers wa event? Okay. Event iko fiti, nimechikichana piko sawa. So inamaanisha marketing pili kwa fiti na everything is okay. Yeah. So kaleto pivaya. Sasa bro, wewe kama Blinky, una feel like ultimate goal yako kwa event ilikuwa nini aswa? Okay, iliko kumingle, ku make new friends, unacheki, alafu pia ku support local talents, unacheki, event, unacheki ma local talents wamekam, wata perform, alafu pia rapatia, like wataweza kugrow, unacheki, wasa rajulikana mo, hiyo design tu. Okay, we kama Blinky, like size, apa hivi size, ukaambiwa tumekupatia art, tumekupatia ile nini ya kuchora art, unaweza chora nini, size? Oh, size? Yeah. Hey, Buda anaweza chora,
Tusemeka spider hivi juu misi artist. Mbona spider, mbona spider? Nini itakuwa inspiration behind your spider? Okay, tangu nikuwa mdogo nikuwa napenda Spider-Man na cheki. So like, unajua umegrow kukipanda hivyo tu, sasa tunaweza chora ni spider. Son, wewe saizi upewe canvas, uambiwe tunataka uchore kitu fulani, utachora nini? Mixu ya kwanza ndachora, ani kitu napenda, ani kitu naitwa, ndachora simba. Mbona usiore simba? Inspiration, nyuma yeo simba ni nini aswa? Sorry, simba is like a family name, nabianga wase wengi uko inje. So I think it's za kuwa najita simba juu ya Diamond Z. Mimi jita simba hata before ni juu Diamond. So simba ni jina niko nayo, ni jina ya kwetu. So like mzee wangu aitwa simba. Siku zake alikuwa anaitwa simba. So tunajaribu pia kutake over tu hiyo simba. Ma, so na iko legit. It's about time. Wewe kama representative wa okay, una represent. Niko sure kuna baadhi ya brands ambazo una represent sasa hivi hapa hivi. Kindly nitajie brands ambazo una represent sasa hizi hapa hivi. So brand ya kwanza na represent ni Sifa. Kuna brand inaitwa Sifa. Sifa. Yeah, Sifa it's okay, the boss for your brand ni Opash. Na tuko under him. Another brand I represent hapa ni Team Salama. Nawanga among the watu wa Salama hapo. Marketers. Yeah, among the marketers. Brands ni more brand ABC. Brand ni kila kitu mse. Na, brand ni kila kitu. Wewe kama uko na show, uko na shughuli, ndio tuongee. Tuone vile tutasukuma mambo yako. Na appreciate sana wewe kwa part of this bro. Sawa. Asante sana. Thank you for coming through bro. Na appreciate sana. Imekuwa amazing sana na by the way, in case you asking yourself, kuna security. Lazima tukue na security ambayo ina make sure kila kitu iko fit hapa hivi. Tuko na CEO wa security company, security firm ambayo inatu guide hapa ama inatulinda hapa hivi leo. Mr. Dan. Yes sir. Niaje bro? Niko salama sana. Uko salama? Kabisa. Karibu sana Drip and Paint. Thank you so much, na player. Wewe kama mtu ambaye unasimamia security hapa hivi, ulikume anticipate ya nini? Ulikume tarajia nini happen leo? Ni fact, nilikuwa nimeambia na manager wapa ya kwamba tutakuwa na function. Lija si kuwa nimejua sana ambaye inaendelea, lakini pia kwanza nimefurahi. Kuna jana nimekuwa hapa, nikaona venye wanaendelea kupamba. Ikanipa kwanza mara kwa sababu ni siku ya leo tunaanza kazi hapa kama kampuni ya Lunam Security. Lunam Security. Dunam. Lunam Security. Lunam ama Dunam. Lunam. Lunam. So kitu ambacho tumekuja hapa tumeexpect kwanza na fry kwanza, nimeona watu wamejaa. Naona vijana ndio wako wengi sana na wanajaribu kujivinjari. Sisi kama kampuni kama Lunam, kitu ambacho tumetuleta hapa, jambo la kwanza ni ku safeguard live ya manadamu, live yetu, live ya clients wenye wako hapa wote, wakiwa mtoto mdogo, kila mtu. Tumekuja kuhakikisha kwamba live yako iko secured. Jambo la pili is all about the properties. Properties is very important because we are here to safeguard the properties against the loss occasioned by the criminal activities. So kazi yetu hapa hususan kabisa ni kulinda mali, then information, because information it might be negative or positive. So we as security officers, we are there to safeguard the information. So that's why we are here. So wewe kama mkurugenzi mkuu wa Lunam Security Companies, yes, unatuhakikishia nini sisi kama revealers ambao tuko chini yako saizi? Unatuhakikishia nini siku ya leo, ikiwa ni 30th siku ambayo tunapanga event ambayo ni Drip and Paint first edition, unatuhakikishia nini aswa? Thank you so much bwana Nash kwa ile swali. In fact our guards, you normally train them, our guards are well trained them in the first thing, there's something called quality of security officers. We embark on physically fit, that's the first thing, and mentally fit. Hatuleta askari ambaye ni mlevi, jambo la kwa sababu kio mlevi atalala na atafanya kazi, so they are well sop kwa kazi yao. Then wakiwa sopa hivyo, mtu akiwa trained, kuna vile natakana kuangalia suspicious activity ambayo criminology. So tunaangalia mambo ya criminal activity kwa sababu watu wanapocha hivi si watu watakuwa watu wazee wamekuja kusherekea. Kuna watu wamekuja kwa tofauti, kuna wale wamekuja kwa uhalifu. So ndo manake tumekuja na watu kukuangalia kwamba ni wakina nani ambao wamekuja kuharibu hii function ambayo iko ndani. So ndo manake pia tuko hapa ku safeguard our properties na kazi inaendelea. Tuna appreciate sana kwa uwepo wenu hapa hivi. Wewe kama Lunam Security,
kuanzia leo, kesho, kesho kutwa. Of course tutakuwa na editions nyingi zaidi. Unatuhakikishia nini, unahakikishia nini mafans wa ABC Center, mafans wa Drips and Paint, mafans wa Azanti Business Center, unawahakikishia nini? Mimi nashukuru wa, wale nini tenants wote wenye wako hapa, kwa sababu kwa hususan ni kitu ya kwanza ni maslahi yake na safety yake, kwa sababu wanazotoka nje wakuja wafanye nini, wataki watu wa nje. So kama sisi kitu ya kwanza ni to protect you guys wenye mko pale, then ku this Drips paint pia, kwa sababu wako na fans wengi, kitu ya kwanza wa feel wako comfortable na wako secured, kwa sababu ukiwa secured wanakaa wakiwa huru, kwa sababu uwezi kwa mahali penye unakuwa uko secured. So tuko hapa, tuko sisi tunafanya conjunction na security police hapa, Kenya police wetu hapa. So in case we have anything, they have to call us. Kama kuna shida ambayo inahitaji askari, ni sisi ndio tutahakikisha kwamba serikali umekuja hapa, unakuja ku secure nafasi ambayo iko hapa. Jambo la pili tena, iwapo amekaa hapa na kumbengina kuna mali yake, anakaa kijua kwamba ako secure, kwa sababu mali yake kuna yenye inatoka nje. Tutakuwa tunapekua watu kuanzia kwa gate, kwa magari, watu wanaingia kujua ni akina nani. Na kama tutakuwa pia tunakwenda kwa nyinyi kama official, tujue kwamba ni nani anaingia, nani atakana kuingia hapa. So hiyo tutajaribu kuanzia kwamba mwenye anatakana kuwa hapa tutakuwa na hapo ndani. Wenye watakana pale ndani, itafika masaa tunawaambia wa stop nje, dry reinforce na askari pamoja. Thank you so much. All right, mmepata kusikia kwa Duncan na moja kati ya security officers, watu ambao wanahakikisha kwamba usalama wetu hapa ndani uko sawa kabisa. Duncan manze, we appreciate. Thank you so much. Tuko na ma celebrities wengi hapa ndani na make sure wako salama. Tuko na Khoja local. Tuko na MC Vajo, make sure wako salama. Thank you, wako salama. Tuna appreciate. Asante sana. Thank you for coming. Asanteni sana. All right, mmepata kusikia kutoka kwa mkuu wa security maeneo haya ya Azanti Business Center, anaitwa Mr. Duncan, akiwa na represent a security firm ambaye ina make sure kwamba maeneo haya kuna usalama wa kutosha. Anaitwa MC Nasa, na kuanzia sasa hivi naenda ku take over pale hivyo kwa MIC, and I'll be taking you through the night in a style and fashion. Asanteni sana kwa wale, and by the way, before niende, kuna baadhi ya watu ambao wamehakikisha kwamba tuko hapa na tuko salama. MC Vajo, kuja. Mr. Lumumba, by the way, in case unajiuliza, MC Vajo, Mr. Lumumba, kuja. Kuja. Mr. Lumumba ni mtu ambaye ana represent owners wa hii premises, Azanti Business Center. Lumumba, tafadhali, karibu sana kwa jukwaa. MC Vajo, ongelesha uwe representative wetu pale papa hivi. Tuko sawa. Yeah. We good. Kama. Culture Hub TV. So sasa unajua inafaa nashika hivi kama wanasiasa. Tunasika kama wangamati na ama wanasiasa wengine. Utakujiwa. Okay, kama wanasiasa basi. Tulisema tu wanasiasa kidogo. Jueni mrefu shika hizo. Oh. Mr. Lumumba ndio huyo. Hey, na mliamua mike baki tu hapo nyuma. Acha nishike hii. Mr. Lumumba, karibu sana Army Designs, Drips and Paints, First Edition. Mr. Lumumba, kama wewe kama mwakilishi wa Azanti Business Center ama representative wa Azanti Business Center, unaweza sema nini kuhusiana na event kindly? Kwanza nashukuru sana wakati huu, kwa sababu ni wakati mzuri sana ambao nasema na kwamba hii event imefanywa na kijana. Na nitenda hapa mahali ABC Mall. Na nimefurahi sana kwa sababu vijana wanajituma wakati kama huu. Na ni kila sababu ya kusupport vijana, kwa sababu vijana ndio nguvu ya taifa la Kenya. Ama Bungoma County tunadepend kwa vijana sana. Kama Kenya tunadepend kwa vijana, vijana ndio nguzo ya maisha yetu kabisa. Sasa mimi nimependwa na hii function drop and paint experience, nimefresh sana nayo, na nimechukua wakati wangu nikuje niungane na vijana wenzangu na kila mmoja. Asante sana. Labda tunapoangalia, labda kuna masuala ambao labda ni event ambao kuja na ina affect pia biashara zingine, huenda unaichukuliaje, sababu wewe ndio kama msimamizi wa wale watu ambao wako hapa wanafanya shughuli za kibiashara. Kuna wale labda watu event ikikuja wanaona kama kuna kelele, kuna nini, wewe haswa umeichukuliaje convince wafanya biashara wengine, ama after hii event labda utaangalia kuna kwa na malalamishi utaihandle?
hii event imekuja in a positive way kwa sababu hata tenants wangu wenyewe wamefaidika kutokana na hii event, because wale ambao wamekuja hapa wengi wamepata wageni kutoka nje, wamekula hapa, wamenunua vitu hapa. Sasa hata tenants wangu wenyewe ambao wamefunga maduka siku ya leo wamefaidika, na ndio maana nasema na kwamba haijaathiri kwa vibaya. Athari yake ni ile mzuri, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimefaidika kupelekwa event. Hata mimi nimepata client mgeni, kuna mtu amechukua duka mgeni. Sasa imekuwa in a positive way, haijaathiri na kwamba imefukuza mtu ama imekazia mtu, imekuja kwa uzuri kabisa, because tena imepromote peace, imeitwa peace and love. Sasa imepromote amani, hakuna vita imetokea, hakuna kitu ambacho kibaya kimetokea, imekuja kwa uzuri kabisa. Sasa mimi kwa upande wangu kama msimamizi wa mahali hapa nimefurahia kwa hii event kabisa, nimefurahia. Okay, Mr. Lumumba, labda nikuulize hii swali. Leo ikiwa ni siku ambayo ni main event ina happen, Lumumba, unachukulia aje? Do you feel like at some point kuna mali ambapo una feel like hatukuachieve whatever ulikuwa anticipatia siku ya leo, ama una feel whatever ulikuwa anticipatia siku ya leo ikiwa 30th una feel like umeachieve? On my side nasema ni kwamba nimeachieve 100%, because when I go to that mall, juu nimegundua kuna watu hapo ndani, kuna events zinafanyika, kuna watu wanachora, kuna games zinachezwa. Hotels Sundays na kwanga dal kabisa, lakini leo zime pick up. Sasa on my side naweza kwamba hii event imekuwa mzuri kabisa, haijaleta utanishi wote, kwa sababu kuna amani, watu wanafurahia, imekuwa in a positive way. Labda nikiuliza swali lingine, ambao umeangalia hii ni event ambayo ni vijana wamejikakamua labda hapa na pale, upande mwingine, do you think like ukiwa na support kutoka kwa serikali ama kwa nini, kunaweza tokea manufaa zaidi kwa youths ambao wako mitaani, au unaweza ona wenyewe wajisimamie kivyo? Naweza sema kuna kwamba if any support from the county, from the national government, ndakana isukumwe mahali, ndakana isukumwe kwa kikundi cha vijana, kwa youth programs, because this the youth program kwa sukumia hizi kama ni pesa au msaada fulani, watafaidika kwa njia mingi sana, watakuwa employed, watahustle, watapata, wataweka chakula kwa meza. Sasa ndakana youth as a youth group ndakana wabustiwe kwa ile njia ambayo inatakana. All concentration ndakana yende kwa youths. Kwa empower youths, they empower their parents, empower the youth, they empower those that are upcoming. As a youth ni kitengo ambayo cha maana sana, even me, I design na nafurahi kufanya kazi na vijana. Even at this place, three-quarters of this population are youths. Three-quarters of this population are youths. Asa minifraya sana. Swali ya mwisho. Yeah. Kuna wino, kuna vitu mbalimbali ambazo zahusika kwa kuchora. Wewe umechora? Nimechora. Umechora nini? Nimechora peace and love. Yeye ndio nimechora peke yake. Inspiration behind your peace and love. Nini inspiration? Yeah. Unajua kuwa na amani, you can achieve anything. Everything you want in life, if there's peace, you can achieve. Kama ni biashara, unataka kufanya biashara, biashara bila amani, usifanye biashara bila amani. Sasa kama kuna amani, biashara itakuwa successful, itakuwa mzuri. Sasa mimi nimeenda huko juu nikasema nikachora peace and love. Nikana kuwa na peace, niko na upendo, everything is okay. Mr. Lumumba, wewe kama representative wa Asante Business Center, so in short una feel like whatever nyinyi kama Asante Business Center mlikuwa mmetamani kuachieve, mna feel like mmeachieve at the moment? Ninasema kana kwamba huenda hatuweze achieve 100%, but we have achieved at a certain percentage, because vile nimesema awali kana kwamba through this event nimepata a tenant. Hata kama ni moja, through this event nimepata tenant. Yeah, that's a positive way, nimefaidika. Yes, huenda iwezi kuwa 100%, but nimefaidika. Yeah, nimefurahi event. Habari ndio mtazamaji, kama kawaida vile umesikia, tukufuliwa na Mr. Lumumba mwenyewe, alikuwa anatuonyesha kama yeye ndio mfanyi biashara. By the way, Mr. Lumumba, in case you don't, mimi ni mfupi bana. Acha nisema. Mr. Lumumba ni moja kati ya representative wa Asante Business Center. Ndio nilikuwa nasema like mimi ni mfupi yake na kierere. Ni sawa. Lakini next time ukiumbwa, ipande kiti. Unaona tukienda next live.
at least unakuwa mtulivu, ndo umbo umalizike ndo mkuje. Anyway, tumeshukuru sana kwa muda wako Mr. Lumumba. Thank you so very much. Anytime tutakuwa tuna kureach, pia tunaweza kuwa tenants hapa, sio? Alikuwa amesema anataka kuwa tenant hapa. Tafuta Lumumba. Muhimu sana. Alikuwa ameniambia. Lakini sasa sababu event imempatia mazao, miezi kwanza mbili ni za sare. Anyway. Mr. Lumumba, asante sana. Thank you so very much. All right, mmepata kusikia kutoka kwa mmoja kati ya wasimamizi wa hizi premises, Azanti Business Center, Mr. Lumumba, akiwa ndio mwanzilishi ama msimamizi mkuu wa maeneo haya. Naitwa MC Nash. Keep it stabilized. Yeah.
Our smiles, our songs, our stories. Yeah.
one beat you whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed. Oh darling, say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are.